kwanza kabisa, make sure na subscribe ili uendelee kupata habari kama hizi na zingine mingi. Imekuwa ni kama drama kati ya Ringtone na Ugandan socialite Zari Hassan. Ringtone jaribu kufanya kila wezalo ili kumteka mrembo huyo. Mwezi mmoja ambao umepita, Zari alikuwa humu mjini kwa ajili ya Kala Papu concert. Ringtone alitumia nafasi hiyo kumnunulia gari aina Range Rover. Lakini Zari alimkana na kusema hamjui wala hawajai kutana. Ringtone hajakata tamaa na anaamini kwamba Zari na Hassan atampenda. Kwa sasa hivi meneja wa Diamond Babutale anafanya juhudi za kuwapatanisha tena Platnumz na Zari. Hii ni kutokana na wimbo mpya wa Diamond na Rayvanny Hyena ambao Zari ni video fixen. Ringtone hajafresho na jambo hilo, na hapo jana kupitia akaunti yake ya Instagram amemwambia Zari asithubutu kurudi kwa kechibu na aweze kufunga na kuomba ili Mungu amuonyeshe njia. Alisema hivi: Dear Zari the boss lady, you can't continue reading pages of a book that you already know how it will end. You left Egypt for Canaan. It will be sad if you quit and go back. What will happen to all the millions of girls who you told you built Zari? My advice: this is the time you need to seek the face of God. Go into prayer and fasting. Ask God to give you direction. Meanwhile, since we all know you won't come back to Diamond, we are not worried.